Comrade Power. Ah, mmenyamaza leo tena. Comrade Power. Comrade Power, nyuma muongei. Ama tuko pamoja. Comrade Power. Comrade Power. Bwana nyinyi ni wanaume. Nyinyi ni wanaume. Comrade Power. Comrade Power. So nashukuru Bwana Speaker kwa nafasi hii. Pole kama mnisikii hata nyinyi hamtaki kuongea na nguvu. Ikitaka mna, tunaelewana pia mnaongeza sauti, si ndio? Kama unga iko juu kwa sisi wote, si ndio? Si ati mimi nimenunua 100 au kinunua 200. Sote tunanunua bei sawa, si ndio? So kwa hoja hii yetu ya tax evasion na money laundering, kwa wengi kuna wengine labda hawajaielewa vizuri. Tax evasion ni kama kuna watu sehemu mbalimbali wanakwepa jukumu lao la kulipa tax, si ndio? Wewe Mkenya, sijui kama wengine wenyu wanapatanga nini emails from Kenya Revenue, ujalipa tax, utafainiwa. Sasa swali yangu mimi hujiuliza sana sana, kama mimi mdogo hivi na yangu ni kufail nil returns, si ndio? Ama ni wangapi wanafailingi returns zao? Hakuna mtu. So kama amfailingi jua mmekewa penalties, si ndio? So for example kuna hii kampuni ya Keroche, kama mmekuwa mkiona TV, si ndio, na radio, wanasema kuwa Keroche has not been paying her taxes, Keroche hajafanya hii na ile, ni mabilioni, si ndio? Lakini wewe unapata penalty yako kwa mwaka either ni 2000. Hiyo yako mbili watafuata sana kuliko ile. Na tena tusilaumu serikali iliyoko saa hii. Hii mambo ya laundering, tax evasion, hazijaanza na serikali hii. Imeanza pia Uhuru alipokuwa. Kwa sababu Keroche ijaanza leo na ijaanza jana. Ilianza hapo nyuma. Unaelewa? So secondly, mambo na money laundering ni wash. Hapa tusidanganyane. Hapa hakuna mtu akapewa hiyo opportunity hata kubali. Lakini unasahau jukumu lako kama mwananchi ni kujenga nchi yako kwanza. How? Be a responsible citizen. Usingoje unaona ukora mahali, alafu wewe pia unachangia unasema mimi pia siwezi kufa hivyo. Kumbuka Kenya ikiwa blacklisted, economy yetu itakuwa very bad. That is one. Number two, hakuna mtu atataka ku business na wewe. Ni kama sasa hii niambiwe mimi ni mwizi. Kuna mtu atataka kusimama na mimi hapa? Hakuna, kwa sababu akitoka pale atakuwa anasema ule dem ni mwizi. Kwa hivyo biashara yake ama simu akikupea utapatikana na polisi, mmeelewa? So mnafaa kuwa ni jukumu letu, tuanzie sauti hapa chini ndio ikiinuka. Tukifika huko juu ina, ni kama niwaambia je, ni kama nyumba. Unosha vyombo lakini nyumba ni chafu. Unosha nyumba but shida iko wapi? Si nyumba, ni wewe juenju unakandeni ile nyumba. Kwa hivyo wakazi wa nyumba ndo wachafu, si nyumba yenyewe. Juu nyumba ikipatikana na karatasi, ipatikane na takataka, vyombo chafu. Hata uoshe lakini bado hujaweka resolution ya vile utakana hiyo nyumba ikae na usafi, hapo hakuna kazi tunafanya. Kwa hivyo ni jukumu letu kwanza sisi ndo ifike pale juu. Sisi ndio tutaonyesha like president. Juu president kazi yake ni custodian. Unaelewa? Yeye kuja anawaambia eh, nasikia mlipi tax. Ni tuanze sisi kwanza, tunaonyesha wale wako huko juu. Sisi tunalipa hii yetu tax returns nil. Nil inamaanisha hakuna mali umeajiriwa. Hakuna mali unatarajia mshahara. So ukienda KRA unawambia mimi nimefile nil. Keroche haja file. So mkinu hata sauti mseme Keroche haja file, kwa nini? Keroche kwa nini anadaiwa? Kwa nini kampuni nyingine? Kwa nini tuseme kama ni wakubwa hawa MPs, cabinet secretaries, hata president? Kwa nini wewe hujafanya na mimi nimefanya? Unajua hiyo ni sauti kubwa kuliko nyinyi hamjafanya. Unaelewa? Kwa hivyo tuanze kwanza kwa kujiangalia sisi, tusafishe sisi wenyewe, ndio sauti yetu ikifika huko juu tunajua ni wapi inaanziwa. Asante. Thank you, Jenda, for your immense contribution over the debate. May I welcome Member Thomas.